Afande hakunihurumia. Afande alianza vita na mimi. Kaanza kuniambia mimi napea wezi pikipiki. Na mimi mwenyewe nikiajiriwa kijana nilimwajiri the last 3 months sikuajua kama ni mwizi. Polepole usiende mbio sana. Hello guys, we are here with Eric Omondi and the viral guy who was crying. Sasa Eric amemfanyia kitu ya maana sana. That's why here to have a conversation with them. And we are with Sauti TV and SPM Buzz. Eric, kunaendaje? Kuko sambamba. Tumetulia hapa, tunashukuru Mungu. Tumefika hapa kununua pikipiki na ndio hii tumebai. Na inaweza kaa ni kitu ndogo but ni kitu kubwa sana. Manake inasaidia huyu jamaa, watoto wake na mabibi yake. Hii ndio livelihood yake. Na analipa nao school fees, anaweka nao chakula mezani, na bado ndio analipa nao rent. So it's a very big thing for him, yeah. Kaka, kwa video ulikuwa unalia sana. Sasa hivi unasiaje? Mimi naweza sema nishukuru tu Mwenyezi Mungu kwanza, alafu nishukuru tu the president of comedy Africa, my brother Eric here. Na mume wetu wenyewe Mwenyezi Mungu amlinde. Kwa sawa bro, uko sawa. Sasa hizo uko kwa pikipiki. Umekaa kwa pikipiki. Mungu naye lali. Kwa sawa bro. Hata sikujua venye tapatana na sikujua venye hiyo video ilienda viral. Sikujua kama ndakuja patana na bike nyingine kwa maisha. Mtu boy, nimeenda mpaka kwake. I think mtu akienda kwa boy ndiye atale. Boy alisave for 3 years ku buy bike. 3 years bro. Alafu akaibai, alafu haikukaa ikachomwa. Hiyo bike ndo walikuwa natumia mazee Ubo analipa rent yako. Rent yako ni ngapi? Ni ngapi? Nilipa 4500. 4500. Alikuwa anafungiwa nyumba. So inakuonyesha alikuwa analipia hiyo bike. Alipia school fees. Wenye hao watu walishikwa, ile 10k alikuwa ameweka rent ilienda. Juu alienda akatumia mali ndio ajitoe kwa ngori zenye zilikuwa zake. So ni story very Ubo nikiona kilia nikimpigia. Sema niko bro unalia nini? Wewe ni mwanaume. Akanipigia story yake bro. Watu wana go through a lot. Wakenya wana go through a lot, Kioko. Wakenya wana go through a lot. I mean, Kenya has never been where it is now since independence, where people are suffering and battling depression because of basic needs. Mabibi wanaacha mabwana, watoto wanafukuzwa shule, watu wanakufa kwa hospitali. It's very bad. It's very bad, yeah. Na mimi sijui ataongea. Alishaongea kwanza na mimi niongee. Utaongea kwanza? Okay, historia bike yangu inaniumanga sana nikiongea. Tu hadi sikujua venye makara walinipiga juu. Mimi hata sijui makosa yangu liko wapi. Makara waliniumiza mpaka macho. Na mimi kijana alipigia simu akaniambia. Alipigia simu akaniambia ameshikwa na wakora. Sasa mimi nikatoka mali nilikuwa nimetoka kwa site ya Kanyari hapo hivyo mtaani. Na mori wangu. So nikamwambia mori wangu mmoja nisaidie bike. Niende nikimbie James Bond yangu inaungua, inachomwa. Sasa kwenda kufika pale Mihango juu kijana nilipigia simu akanidanganya ati amebeba wakora. Kufika Mihango kumulika kutoka Mihango hadi Shooters. Nikapata hakuna pikipiki yenye iko hapo. Nikaambia jamaa pikipiki mmoja hapo bonge na umse ujue ako wapi. Umse akaongea naye akaniambia ati ako Astro. Sasa mimi kwenda kufika Astro nilipata James Bond ikiwa inaungua. Na nikashindwa kumfikia mahali penye alikuwa. Sasa mwenye nilikuwa naye tumekuja naye kumuona akaniambia wewe nipe simu yako mimi nimtafute mahali penye ameenda kujirescue. Sasa tukiwa kwa hiyo scene nikiwa nalilia pikipiki yangu mimi hata sikujua mwenye alikuwa anachukua vidact wa kwanza. Tukatoka hapo nikaenda nikamit kijana alikuwa 1.5 meters away from the bike. Na kwenda mpaka mahali penye alikuwa ikakuwa sasa raia wanataka kumchoma. Mimi nikaambia raia msimchome. Wacha tumshike atuambie wenye anaibanga na wao. Juu sasa hii ni kitu yenye kama mnasema imekuwa trend kwa hii area lazima tueleze anaibanga na kina nani.
Sami kuamini ya maaskari wetu wa Kenya ikakuwa saa afande amekuja. Afande kufika, afande hakunihurumia. Afande alianza vita na mimi. Kaanza kuniambia mimi napea wezi pikipiki. Na mimi mwenyewe nikiajiriwa kijana nilimwajiri the last 3 months sikuajua kama ni mwizi. Na hata profile yake mtaani Kayole hakuna mahali penye ako na profile ya wizi. Sami kabla najaribu kuelezewa afande hataki ku understand. Afande akaniweka kwa gari. Wakanipeleka station after nimezuilia raia isichome kijana. Tukawekwa naye kwa gari, tukaenda kwa station. Kufika station sasa ikakuwa mimi afande amenigeuzia ngori. Nimekuwa ngori ni mimi. Ati mimi ndo napeana pikipiki kwa wezi. Kamuuliza afande mimi naweza kuwa na pikipiki yenyewe napeana kwa wezi na nikuja kwa sini mahali pikipiki yangu inaungulia. Afande akaniambia nitoe mshipi, akanitoa nguo zote. Wakanipiga search. Wakaanza kuangalia alama za mwili kama naweza, kuna alama zenye wanaangalianga mavijana huku kama wanaekanga itoka. Mimi nikamwambia mimi sijaibeba kitu kama hiyo kwa maisha yangu. Mimi hustle tu kazi za mjengo, kisha piga mjengo yangu, napata pesa yangu polite, narudi hivyo mtaa. Afande aliniweka ndani, wakanipiga mpaka nikakuwa like nimenyamaza tu ndio waliniachilia. Kuna afande alikuwa hapa kuja nikamuuliza mahali pengeneza kojoa. Akaniambia huku si kwa mama yako. Huku hatuwezi kupatia mahali ya kukojoa, ukitaka jikojolee, ukitaka jipupulie ukitaka. Mimi nikaambia ni sawa tu juu hata mimi mwenye mmeka ndani I'm so innocent about this story yenye mmenilinkia. Nikalala ndani siku ilikuwa Wednesday, nikalala ndani Wednesday, Thursday, Friday. Sasa familia yangu kukaa ikakuwa anajaribu kuambia ama afande hii pikipiki hii logbook yake iko. Hii pikipiki nilibai cash money ilikuwa 106,500 nikiwa naishi Ronga, nikiwa nafanya ile kazi ya makanga kwa ile gari ilikuwa inaitwa James Bond. Sasa vile James Bond ilichomwa nikakuja kunickname pikipiki yangu James Bond. Kajaribu kuelezea ama karao hii pikipiki hata si ya wizi, hawakutaka kusikia kitu yote. Sasa ikakuwa mimi nimekaba, wanasema wanataka 50k. Sasa nilienda kwa nyumba, nilitumana kwa nyumba, kaambia wenda uuze kiti, wauze TV, alafu wachukue gas wapatie msawa gas, wapatie hata kama ni punch wakae nayo, ndio hiyo do ijae. Sasa ikakuwa hiyo do hata haiwezi fika. Sasa nikakwenda kwa mmorio wangu, akaniambia kuna place wanaweza nikupeshia do nikitoka ndani niwarudishie. Mimi nikakupikia kazi yangu simu nikiwa tu ndani, nikamwambia ade wewe kama unaweza nishughulikie kuna do yenye kama anaweza kuonyesha mahali penye unaweza pata, alafu ukuje nayo do mnitoe. Sama Karao akakubali kuchukua 30k. After nimeuza vitu zangu za nyumba, nimechukua rent yenye nilikuwa nimeweka ya 10k, nimeweka pamoja, nimwomba hadi marafiki, ndio hiyo kajani kaachiliwa. Then kitu liniuma na bado inaniuma mpaka saa hizi. Ule kijana mwenye mimi niliaminia makarao, nikapatia makarao wanichungie juu hata pikipiki yangu iliungua, nilikuwa nipate pikipiki nyingine through yeye aninunulie pikipiki nyingine. Ama karao alikuja akamwachilia sare. Sasa mimi naambiwa na mamori ati ama karao maachilia kijana sare. Kijana ameenda maeria, amepata wazee fulani wamemsimamia achukue vitu zake aepe area. Sasa venye mimi nilikuja area kumtafuta, napata kijana aliyepo hapo. Sasa ndo mimi nimekuwa tu na huzuni mingi. Bahati nzuri Mwenyezi Mungu akanishikanisha na Eriko. Sasa mimi naambia tu wa Kenya hivi, kwanza niambie vijana, crime hailipi, crime haiwezi lipa. Kwa hii dunia crime inalipa na kifo tu peke yake. Alafu niambie serikali yetu, makarao wetu, waacha kutufanya venye wanatufanya. Sisi tunawaaminia kama maafande, wao wako na authority, wao wamesomea sheria, sisi hatujasomea sheria. Lakini tukiwapelekea sheria, wao ndo wanaharibu sheria. Okay, pole bro. Hebu one word kwa Eriko, namwambia aje tumalizie basi. Eriko, mimi nimeshukuru tu sana. Mali penye tu shughuli zote zenye unafanya tu, yani Mwenyezi Mungu akwe na wewe.
hata ile nafasi yenye unataka Lang'ata manze, mi hata heri nichukue kura yangu nitoke Kayole niende register kama voter wa Lang'ata nimpigie kura. At least Wakenya wengi watasaidika kupitia kwa Eriko, kwa amejitolea. Tumuombe tu baraka, kazi zenye anafanya zote zikuwe tu fiti, na Mwenyezi Mungu ambariki tu yani. Sawa sawa, asante sana Eric for your time. Jamaa atafanya kazi sasa, na umefanya kazi mzuri. Thank you so much. Message moja tu. Okay. One last thing before tuende kwa robo. Naenda kuambia Rais wa Kenya William Samoei Ruto, nimeona wametoa vitu za bipartisan na kuna wajatetea watu, wajatetea Mkenya, wajatetea mama mboga. Kwa hizo list ya bipartisan vitu wamesema watafanya, hakuna cost of living, hakuna hapa Inda kuna watu walishikwa during maandamano over 200 wanarota hapa ndani na hawakufanya anything. Sisi tunaomba tuna demand wa kuwe released immediately, na indo life ya Mkenya sahi, indo life ya Mkenya sahi bro, indo life ya unaona kitu na happen at River sahi ya manyumba za watu zinabomolewa, ndio hii hapa. So rais, ukitoka China anza ku change direction, achana kina Mudavadi na ma positions, achana na anza ku deal na Wakenya yenye uli promise utawainua, Wakenya uli promise utawasaidia, Wakenya uli promise wewe fanya ile kitu uli promise ya Kioko ni kubaya mazi. Huyu bwana represent Wakenya wengi sana. Yeah, wenye walipigia rais kura ya. So akumbuke vitu alisema na tuko na hizo videos ya. Bro utakuwa sawa, usijali sawa. Mbarikiwe sana si twende. Thank you so much guys. Mama yao. Najua sasa. Yakwaje? Poa. Asante ni mazi. Shukuru sana. Sema bro, tusalamie watu baba. Kwa anaitwa Ken. Ken Muganda. Ule mwalimu analia mazi. Anatuchomea sisi Waluya. Anatuchomea Waluya bwana. Sasa tumekuja hapa leo. Hapa ni kande na road. Bali. Nataka kumbaia pikipiki. Mazi achunge nao wife. Asomeshe nao watu. Pikipiki ilichomeka, si mliona? Yeah. Nataka achague haraka juu tunaenda pale kwa Aroko, si ndio? Achague haraka bro. Unajua pikipiki unataka, si ndio? Sorry. Au bwana kuchagua huko. Unaambia pikipiki. Siniambia tu pesa. Hapana, sisi mpea pesa. Pesa ndio mwenyewe. Pesa ni shetani. Yaani bro, uko poa. Labda niaje. Pole kwa sasa hivi. Umekuwa celeb. Sasa mimi naitwa Tom. Ni za TVS na basically sasa tuko na offers zina run. For you kama sasa hivi leo uko na hiyo masaibu ya kushika. Kwa advice uchukue 150cc ambayo ni gold na inakuja na anti theft. Itakusaidia, haiwezi kuruma bila hii. So bila hii bike haiwezi enda. Na ukipoteza lazima urudi kwetu. Na sisi tunaweza fungua na ya pikipiki. It's only this one. So na hiyo station yako, I think this is just like Sawa. Lazima tulipe kwanza bro. Tutalipa sana juu Eriko kwa kitu yenye umenifanyia bana, nikiwapatia story ya hii pikipiki yangu venye iliungua. Sijui unaweza kubali niwapatie story kidogo. Nitakupea story hapa, utapea pale ukiwa jua hii, si ndio? Kwa sasa wacha tulipe tutasaidia, wacha tulipe hapa. Kuja bro, taka moja tu venye nimekuja huku venye Eriko alinituma, nilikaa nikapata na mse mwenye hapa akaniambia e-bike kitu ya kwanza ni iko na offer na imekaa na anti theft. Hii staff itakuwa natembea naye juu ile incident ilifanyika, ningekuwa na hii staff sidhani kama pikipiki yangu ingechoma ama ingepotea. So sasa hizi venye nilikuja kutembea huko aliniambia maswali kwa waiter, hauna hela ni kwa shingapi? Kwa shingapi? Kwa nini mnaongea mingi? Bike ni 173,000. 73,400. Oh, price iko hapa. But it's 173,000.
Wakenya wametuma pesa ngapi? Sema ukweli. Kama uonyeshi. Wakenya so far wameniwekea 40,000. 40,000. So 173 minus 40. Kuna mwenye amenitumia 10 bob size. Hiyo nirudishie. Anaitwa Fred. Rudishie. Hadi kuna mwenye alinitumia 2 bob na reverse. Sasa waonyeshe hawa. Nikamwambia Wakenya wametuma pesa ngapi? Wakenya wamenitumia ile pesa Wakenya wamenitumia. Muhimu sana tushukuru Wakenya. The last message ndio hii imeingia hapa. You have received 10 bob from Frederick Mudhoni. M-Pesa balance yangu ni Ifanye hivi ndio ikuwe kubwa kidogo. hizi inaonekana vizuri. Iuza hivi tu. Kuna wenyewe wanajua wanafanya ngapi. Hii hapa. M-Pesa message Kidoenda kwa short. ile M-Pesa balance Pesa yangu. balance is 41,788. Yeah. So hebu tupige 173 minus 41. Hesabu haraka mtu kana 173 minus 41. Inakuwa 132,500. 135. Hiyo ndio pesa mimi hiyo ndio pesa unaongezea wewe. mimi naongezea sasa. Mama yao barikiwe. Amen. Insurance hapo Wakenya lazima watanisaidia. Insurance pesa ngapi? Insurance itadepend. But inakuja na pikipiki. Inakuja na pikipiki. Ile kitu tu mimi nakupatia Tom. warranty ya mwaka mzima. Asante. Alafu nipatie helmet mbili Yes. na reflector mbili na toolkit. Alafu first two services itakuwa ni free of charge. Itakuwa enda kwetu. Sawa. Sawa. Barikiwe sana. Pia nyinyi mbarikiwe. Tunaomba tu achukue bike kidogo test. Bike anaweza chukua test. A process receipt Wakenya waone, si ndio? Andika receipt. Tuna process. Yes. Invoice yeah. Na few yeah. Lakini anaweza test bike as we wait for the receipt. Atest akiendanga na, si ndio? Mazee nimesikia vizuri sana. Twende bro. Polepole usiende mbio sana. Mama yao barikiwe. Au barikiwe mama yao. Amen. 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 Kioko. Boy majirani, bwana niaje bwana. Anatuangusha sisi wanaume. Unatumia. Analia. Analia bwana. Analia kama mtoto. Lakini nilia kama mtoto but sasa hizi nafurahia sana juu. Bwana, inasikia vizuri juu. Kuna smile ya mwaka. Smile of the year. Bwana, Sasa security yake ataishi. Unajua uko mtaa tena. Zangaza na mlango. sisi jua juu serikali yetu tuko nayo iliongezea usiku. Hapa ni by half. Hii ingine ni ya percent. Inakuja na mbili zote. Inakuja na pili. Ndio kwani tuende nje kwani hapo unabeba hapa nazo. Unafunga mlango kwa. Bola, kwa kamsa.